Kwa majina naitwa Halima, natoka kijiji cha Cheptua. Nilimaliza class 8 kakaa nyumbani kidogo, nikuja nikajoin jitokeze kujifunza ujuzi wa kujua kushona. After hapo vile nilijoin 2017 nikakuwa first year, nikamaliza first year nikaenda second year. Hapo nilikuwa nimejua nikaenda kwa production. Hiyo production imenisaidia, nilikuwa na make pesa yangu, imenisaidia hata kunini kulipa school fees na imenisaidia kulipa machine ya 10,000. Kuliko ningeenda huko nje singepata hata machine. Hapo ndio nashukuru hapo jitokeza imenisaidia hivyo. Hata nikitoka hapa nikaenda na machine yangu ndio kujisaidia maisha yangu ya baadaye. Sio kama bure ningeenda tu ili nianze kutafuta pesa ya machine. Hata sikuwa najua kushona. Sasa hata nikitoka nienda kufungua business yangu nimejua hata kushona. Itaweza kunisaidia kwa maisha yangu ya baadaye. Nikuje kabla nikuje jitokeze, watu nilikuwa nimedharauliwa sana, lakini saa hii at least wananiona sasa mimi ni kama mtu saa hii. Life yangu ya saa hii na hapo nyuma ya saa hii na hapo nyuma ilikuwa mbaya sana, kwa sababu sikuwa naweza kujikimu maisha, but jitokeze imenisaidia sana. Nimerudi sasa, nimekuja hata life yangu saa hii imechange. Nianza kujitegemea mimi mwenyewe kwa pesa yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimejisaidia.